Mimi niko katika mrengo wa Hustler Nation wa Tanga Tanga. Lakini kuanzia siku ya leo mimi nakwenda likizo ya miezi minne. Sitashiriki katika mikutano yoyote ama pilika pilika zote za chama kwa masuala ya kitaifa, lakini nitakuwa nikichukua hii wakati ama hii fursa ama hii likizo kutathmini maendeleo ambayo nimeweza kuyaleta tangia nichaguliwe kuwa mbunge wa Kimilili constituency, nikiangalia na ile ahadi ambayo nilikuwa napatia watu wa Kimilili kwa minajili ya kuhakikisha kwamba miradi yote inakamilika, na kama kuna miradi ambayo labda nilikuwa nimewaahidi wananchi na sijafanya, niweze kuweka mikakati na kutimiza ahadi zangu zote ambazo nilikuwa naahidi watu wa Kimilili.